Hatimaye timu zingine mbili zafanikiwa kwenda hatua robo fainali. Sasa ni timu nne rasmi ambazo zimefuzu hatua robo fainali. Na si nyingine, Nigeria imefuzu kwenda hatua robo fainali. DRC Congo naye yafuzu baada ya kumlaza na viatu Misri full time moja moja, wakaenda kwenye mikwaju ya penati. Hatimaye ikafanikiwa kufuzu DRC Congo. Fiston Kalala Mayele na Inoki Nonga Baka wamefuzu bwana. Nigeria na Angola na wote wamefanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Na Gine baada ya kumlaza na viatu Oketule Gine goli 1-0 full time. Hatimaye Angola yafanikiwa kufuzu hatua ya robo finali 8 bora baada ya kumfunga Namibia goli 3-0. Nigeria nayo hakuwa nyuma, wamemshindilia Kameruni goli 2-0 na wamefuzu hatua ya robo finali. Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake jana na zidi ya Evans amefanikiwa kushinda kwa KO raundi ya 7. Ibra Kasri naye hakuwa nyuma, amefanikiwa kushinda kwenye mchezo wake huo uliofanyika jana. Nikiripoti ni mimi ripota wako, habari za michezo ni Big Popa TZ. Nenda YouTube andika Big Popa TZ, like, comment, usisahau kusubscribe. Nenda YouTube na TikTok andika Big Popa TZ, usisahau kunifollow. Asante, asante sana ndugu yangu wa damu.